Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Nchimbi hafukuziki. Hoja ya kutaka kuachana mapema na makamu wa rais Balozi Emmanuel Nchimbi inayodaiwa kusukwa na baadhi ya wanasiasa yaweza kukwama njiani. Mwanahalisi limeelezwa. Uwezekano wa hoja hiyo kukwama mapema unatokana na kuwepo kwa njia ngumu za kumuondoa madarakani kiongozi wa aina hiyo. Taarifa kutoka bungeni mjini Dodoma na makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mjini Dodoma zinasema matamanio yanayotaka Balozi Nchimbi aondolewe madarakani yanakabiliwa na kibarua kigumu kinachohatarisha uhai wa chama chenyewe na serikali yake. Kuna njia kadhaa zinazoweza kutumiwa kumuondoa mamlakani makamu wa rais, lakini kubwa ni 4. Rais kupeleka hoja kwa spika kwamba makamu wa rais ameshindwa kutekeleza majukumu yake. 2, mbunge yeyote anayeweza kuwasilisha hoja binafsi bungeni ili kupiga kura ya kutokuwa na imani na makamu wa rais. 3, ni kukitumia chama chake kwamba kisikilize hoja na kisha kifanye hitimisho kwamba kwa hapa tulipofikia hakuna namna ambayo rais na makamu wake wanaweza kufanya kazi pamoja. 4, ni kumtaka jiuzulu kwa hiari yake. Njia zote hizo ni hatari kwa wakati huu. Zinaweza kuingiza nchi kwenye matatizo makubwa ya kisiasa, ameeleza kiongozi mmoja mstaafu serikalini na CCM. Anaongeza, kama hoja ni kweli ipo, yaweza kuwa msumari wa mwisho kwenye jeneza la CCM. Hoja itaanzisha makundi hasimu yanayoweza kukiondoa chama chenyewe madarakani, kama ilivyotaka kutokea wakati wa Edward Lowassa au Aboud Jumbe Mwinyi kule Zanzibar. Jumbe aliondolewa kwenye nafasi ya rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano mwaka 1984 kwa kilichoitwa kuchafuka kwa hali ya kisiasa visiwani. Tangu wakati huo, CCM Zanzibar haijawahi kutulia. Na Lowassa aliondolewa kwenye wadhifa wake wa waziri mkuu Februari 2008 na mwaka 2015 akainguliwa kwenye mbio za urais kupitia chama hicho. Mpaka sasa mzimu wa Lowassa bado unaendelea kuitafuna CCM na hakuna dalili za kuwapo mtu wa kutuliza. Hoja za kutaka kumuondoa mamlakani makamu wa rais, taarifa zinasema ilianza kupigiwa chapuo na baadhi ya viongozi wa ndani ya chama tawala na tayari imeanza kutafuta uungwaji mkono wa kasi kutoka kwa baadhi ya wabunge. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo ya kisiasa wanasema katika hatua hii juhudi zozote zinaweza kumtosa kisiasa Nchimbi hazitakubaliwa na wananchi na jumuiya ya kimataifa. Anasema wananchi wanamfuatilia popote alipo Balozi Nchimbi, hivyo juhudi zote za hujuma za kisiasa dhidi yake zitakuwa juhudi za kuzima matakwa ya wananchi. Badala ya CCM na viongozi wake kuhamaki kwa jinsi Nchimbi anavyopokelewa, wangetulia na kujipanga kukabiliana naye mwaka 2030. Kwa kuwa yote haya sababu yake ni mbio za urais kwenye uchaguzi ujao. Anasema mkakati huu ulisukwa kitambo kidogo, lakini umeshika kasi baada ya kuona wananchi wanamshabikia balozi na kumlaki. Kupatikana kwa taarifa kuwa kuna hoja imepikwa ya kutaka kumuondoa Balozi Nchimbi kutoka kwenye kiti chake kumekuja miezi mitatu baada ya gazeti hili kufichua mkakati wa baadhi ya viongozi kudaiwa kushawishi mwanasiasa huyo kuwekwa kando, na wiki moja baada ya Simai Mohamed Said kumtuhumu bungeni kwa usaliti. Mbunge huyo kutokea baraza la wawakilishi Zanzibar aliliambia bunge wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Fedha kwamba ndani ya serikali ya Rais Samia kumetumbukia Yuda anayesaliti dhamira yake. Simai ni mwakilishi wa jimbo la Tunguu CCM mkoa wa Kusini Unguja, alitumia mafumbo kumpiga kijembe Balozi Nchimbi ingawa hakumtaja jina. Alisema, ndugu zangu, nasema hivyo kwa sababu mama ambaye ni Rais Samia alimwamini, kumbe ni Yuda. Sisi tunataka maendeleo lakini wao wanamrudisha nyuma. Alisema kiongozi huyo aliaminiwa na rais na kisha kugeuka Yuda amekuwa akitumia nyumba za ibada na jina la John Pombe Magufuli kutafuta uungwaji mkono kwenye safari yake ya kisiasa. Mwanahalisi limeelezwa kuwa wanaompinga Balozi Nchimbi wanadai kuwa amekuwa akitoa kauli zinazohatarisha mustakabali wa chama chao pamoja na mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba Balozi Nchimbi anafanya hivyo kwa lengo la kujijenga kwa ajili ya mbio za urais mwaka 2030, ingawa mwenyewe amekuwa akieleza kuwa hajawahi kuwa na dhamira hiyo. Kwa mujibu wa katiba, makamu wa rais atashikilia kiti chake kwa muda wa miaka 5
tangu alipochaguliwa kwenye wadhifa huo. Hata hivyo, ibara ya 50 ya katiba inataja njia zinazoweza kutumika kumuondoa madarakani kiongozi huyo. Na miongoni mwa njia hizo ni kujiuzulu kwa hiari yake, kutiwa hatiani kwa kosa lolote la jinai linaloonyesha utovu wake wa uaminifu, na iwapo ataondolewa madarakani baada ya kushtakiwa bungeni kwa mujibu wa katiba. Hoja ya kumshtaki makamu wa rais bungeni kupitia njia ile ile ambayo inatumika kumuondoa rais madarakani, isipokuwa kwamba hoja yoyote ya kumshtaki makamu wa rais itatolewa tu kama inadaiwa yafuatayo: kwamba rais amewasilisha hati kwa spika inayoeleza kwamba makamu wa rais ameacha au ameshindwa kutekeleza kazi za makamu wa rais au ametenda vitendo ambavyo kwa jumla vinaivunja katiba au sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Rais amemtuhumu makamu wa rais kuwa ametenda vitendo ambavyo vinakiuka maadili yanayohusu uandikishwaji wa vyama vya siasa yaliyotajwa katika ibara ya 20 kwenye mabano 2 ya katiba, au amekuwa na mwenendo unaodhalilisha kiti cha rais au kiti cha makamu wa rais. Hoja juu ya jambo hilo, katiba inasema haitatolewa ndani ya miezi 12 tangu hoja hiyo ilipotolewa na ikakataliwa na bunge. Makamu wa rais anaondolewa madarakani chini ya ibara ndogo kwenye mabano 3, hatakuwa na sifa tena za kushika nafasi ya rais, makamu wa rais, waziri mkuu wala rais wa Zanzibar. Hata hivyo, wachambuzi wa kisiasa wanasema njia zote hizo ni hatari kwa chama hicho kwa kuwa zitahusisha upigaji wa kura unaoweza kutoa matokeo tofauti na yaliyotarajiwa. Huwezi kulitumia bunge hili ambalo limekosa uhalali wa kisiasa kutoka kwa wananchi. Ukifanya hivyo, unaweza kujizika mwenyewe, anaeleza mbunge mmoja, na kuongeza, mle ndani kuna migawanyiko ya kutisha inayotokana na makundi ya uraisi. Victor Mena, mchambuzi wa siasa nchini, anasema kama kuna watu wanataka kuleta hoja ya kumuondoa Balozi Nchimbi, basi tayari walishakosea kutokana na mbunge anayetoka Zanzibar kumshambulia bungeni. Anasema lile lilikuwa kosa la kiufundi. Mbunge wa Zanzibar ametoa taswira mbaya kwenye mshikamano wa kitaifa. Kwa hapa ilipofika, hoja ikiletwa hata na mbunge kutoka bara, wanaweza kutokea watu wakasema ni bora kumtoa rais ili uchaguzi mpya uitishwe na kuweka misingi mipya. Anasema tazama nchini Kenya leo hii, mahakama imesema kuwa Rigathi Gachagua aliondolewa bila haki ya kusikilizwa na anatakiwa kufidiwa. Hawa wanaosema Nchimbi atoke ni fikra finyu, wangesema kuwa uchaguzi urejewe, ningewaunga mkono, alisisitiza Mena. Hata hivyo, mwenyekiti wa jukwaa la katiba JUKWATA, Dr. Ananilea Nkia, anasema haoni kuwapo uwezekano wa hoja hiyo kupelekwa bungeni kwa kuwa viongozi kupishana mtazamo ni jambo la kawaida. Sijapata kuona kokote duniani kiongozi anaondolewa kisa kupishana mtazamo na mwenzake. Binafsi, naona huu ni kama mchezo wa CCM. Wanataka tusijadili matukio Oktoba 29, tusijadili ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Wanataka tusahau yaliyotokea, anafafanua. Haya na mengine mengi, usikose kupata nakala yako ya gazeti lako la Mwanahalisi ambalo linatoka kila siku za Alhamis. Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.